Wow. Our kaiyetu is here. Kanaitwa Njeri. Naitwa hiyo kinaingine ni? Valarie Njeri. Kasa unaona shule yenu. Unafanya ni smart. Umeipenda? Ongea ukweli. Umependa hii shule? Wow. Na sasa juu Ferrari amependa hii shule, nataka sasa tumpeleke huko kwa ofisi ndio alijistiwe, apatiwe school uniform. Yes. Sasa hata mama yake akisema kesho aingie shule ama tumwache huku atakuwa sawa. Na unaona shopping ya jana bado nimekuja nayo. Karibu sana sana. Mtuletee wengi sana. Naona wanauliza hii shule iko wapi? Nataka tu waelezee shule mahali iko. Iko. Na kama kuna junior secondary. Iko the Kangreen, karibu the Kangreen. We are starting from playing group. Tuko na mpaka grade 8 na form 1 secondary section. So there are two schools and we have all the facilities we can think about. Swimming, golf wanaenda. Anajua? Mweke hizo vitu. Golf, striding, skating, hizo sote. We are there and we are ready now to receive them. Hii masomo tuna adapt kabisa ya CBC na tuko tayari na tunaendelea sana. Na tuko na watoto wengi sana. So karibuni sana. Asante na tumempokea sana. Mama uko wapi? Umeshukuru zaidi. Mungu amekuonekania. Naendelee kuonekania. Hata huu mwingine aendelee. Na vile umeambiwa wakuje wengi zaidi. Sasa asante sana. Wow. Westridge School, Thika. This afternoon, I've received a new learner by the name Valarie Njeri. We've just received her. She's joining grade 6 from today. She's our bona fide student. And the reason as to why we decided to admit her is after seeing her status and her state of life online, we felt pity. It touched us so much, we decided to call the management of the school, and through the director's agreement, we decided to have her immediately joining the school. The girl has already joined us. We are so happy about that. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Bwana Karango Moraya, kwa kuhighlight shida za wanaohitaji msaada. Na kwa kweli hii ikiwa ni shule ya bweni, tutampatia makao mule ndani, ataishi shuleni, atakula shule, atasoma shule, na tuna hakika ya kwamba maisha yake yatabadilika kuanzia sasa. Msichana mwenyewe mchangamfu hivi sasa, tunawaacha anaenda kushughulikiwa mambo moja mawili matatu, na kisha atajiunga na wale wengine waingie darasani. Na nia yetu kwa kweli ni kuonyesha kwamba tungependa mtoto wa Kenya, the Kenyan child, should have the best.
under the circumstances. We know the world is full of challenges. Right now the economic times are somehow hard, and we have to, stand to be counted, even in the hour of need. Otherwise, tunashukuru sana, and all well wishers, ambao wanatakia mema, na tuta, will not stop assisting people. We shall do the best we can under the circumstances. We are going to ensure that any other child that has a real problem will be assisted in future. Here she is. That's Valarie Njeri, our latest entrant. So today, amejiunga na sisi. Tumefurahia. Amekaa kama Westridge sasa. Njeri, are you happy? I'm happy. Good. Welcome to Westridge family. Yeah. Sasa, karibu, karibu ofisini sasa. Welcome, welcome. Wow. You can eat it. What you gonna get? Can I cook you a cookie? Ukisikia mimi nikikwambia kitu ujue mimi naongea ukweli. Asubuhi nilipost nimeambiwa nilete huyu mtoto shule. Na nikaona kwanza nizimamishe biashara zangu kidogo, nikuja hapa nimlete asome, na siku moja yeye atasaidia yeye na atasaidia mama yake. Huyu ni wako kugulira gikali. Huyu, ona kauga yako akauke haha. Kajiraga tikedaa ukagua na Range Rover. Gati yonaga gari yako kajiraga. Pana mimi sitaki kama hii. Siku moja nitakubeba na Range Rover. So, chianane sio kirathimo na nituteketia tumuthenya umwe. Mwanawe waku, ni aga kutuwekira kirathimo. Kira gwada kukwira ni ati wete kira mwana adhome. Nijue ni arago taithagia kwedia bebe. Waini. Ni arago taithagia kwedia. Nijue ni arago taithagia maudu maigi. No todo wirosi waku ni uwega inia tuhete besa pi. Kuma hawaye gaini atuhete besha. Weo di wogerele wira waku, urute wira, ulele kanaga haka, naka ukage, okogea. No! Diketika, no kwa hidari, uleke kaire tu gaka, todo gaka kari, gaka kena jatane na muno.